Nishinsky, DEP. Utakataje na kuita njo. Kuita njo. Utakataje na kuita njo. Kuita njo. Utakataje na kuita njo. Kuita njo. Yeah, Professor J waharibie. Nimekuchagua wewe kubali uwa mwenzangu. Na kuita njo kama unasoma hisia zangu. Sitaki kuona moyo wangu nataka pasuka. Na kuita mbona binti mrembo nataka kuruka. Na kuita wewe njo karibu nami. Unamtia kiwewe njo uwe wangu mwandani. Siwezi kukuahidi vitu nisivyoviweza. Na kupenda wewe ndicho kitu ninachokueleza. Najua kumwamini mtu hii yataka moyo. Sikiza basi mbono fanani na wenye choyo. Ini mkari ya nyongo, kope mkonyeza nyusi. Kuja karibu yangu ni kunitolea nuksi. Come on ma, sikia na kuita njo. Sipo kwenye uhuni walo sinite yoyo. Jo kwenye furaha, upendo mwingi na raha. Malkia wapeke mwenye mngaro wata. Mwili unakufa kufa ganzi, moyo mbaka fikra. Roho yangu ipo wazi tayari kuibusu kibra. Na kuita njo, njo baby ya chakusita. Ni mimi wako sobi.